Well, so guys, we are going now to the gym. We are going to gain weight, or we are just going to lose weight. It's my first time in the gym, of course. Now I'm going to the gym. Yeah, we're gonna do some stuff inside there, man. Yeah. I'm hoping it's gonna be well, it's gonna be cool. Yeah! So ndo tumefika sasa. Hii kuangalia mambo iko sawa, watu waanze kupanga panga, wao wamepanga, wewe weka hiyo weight hapo, hiyo weight hapo. Sasa sema kubeba chuma sasa. Chuma ndo hii, chuma ni nzito manzenye mpaka saa hii nasema auto mjengo wenyewe uagana kazi, uangana mboka. Juchuma imenipeleka, cheki tu. Cheki. Sasa nataka tu na siku mbili niunge nikae kama OG. Ama nikae kama nani? Ngoja nyinyi mtajua. Nipe kama 2 weeks hivi. Father Abraham atakuwa amevura kinyama, amevimba kinyama. Ngoja uone. Cheki tu sasa. Wewe angalia. Angalia vile hii shughuli inapigwa. Mtu mimi ni beginner lakini najaribu. Najaribu. Lakini unajua tuliambiwa pole pole ndio mwendo. Yaani unainua tu dogo dogo tu, inaitwa dogo dogo. Pole pole tu. Hii taki tunainua haraka. Pole pole tu. Usimai ndio chupa iko hapo chini. Na hii si gym tu, hiyo gym za kisanii classic hivi, hapana. Hii chupa tu iko hapo tu juu. Ni kama nilikuwa na kunywa maji nikatupa hapo chini. Pia niko na tabia mbaya. Hii imekuwa mzito sana. Wekelea hapo. Wekelea hapo. Usani kidogo kujenga mabiceps. Left si ya kunyonga, left ni ya kupiga gym, kubeba gym. Ndio sasa. Cheki hapo. Bahali yake ini kupanua kifua kidogo. Kifua kupanua kidogo. Cheki hapo wewe. Cheki maneno wewe. Cha mchezo bana. Cheki tu. Useme ati yu father la kusema. Cheki sasa. Isa ni inaitwa kufanya miguzi kuwe na power. Hii ni kama ile aroro. Unafanya miguzi na kuwaza power. Cheki hapo. Ngoja. Kuni bishti yangu hapo wanapiga mambo yake. Nataka pia miguzi kuwe na ziku kama za Father Abraham. Zikuwe na power. Cheki hapo. Jione tu mwenyewe. Jione useme u Father Abraham haku nisho. We jione hapo. Cheki maneno wewe. Cheki maneno. Dogo dogo tu itaki pressure. Atumejipatia kila karibu twice kwa kila wiki tuko naenda gym. Tunafanya mambo inakuwa fresh, mambo inakuwa shega au sio? Mambo inakuwa kamili gado. Do you check sasa? Cheki wewe, acha mchezo. Do you karibu kumaliza. Cheki sasa. Cheki sasa. Ndio hiyo. Nikambia we, umefanya sana, wacha hata mimi ningie nifanye kiasi. Ndio hiyo bado sasa. Cheki sasa. Hiki ni mzito. Cheki. Cheki hapo. Cheki maneno wewe. Mzito lakini tunangangana. Nipate 2 weeks hivi nitakuwa nimevura oji. Mondi hapo kwa ni kesho. Cheki hapo. Cheki. Kazi tumemaliza. Chani, hivi ndio najiona fit. Wewe imekuwa deadly. Wewe. Guys, it's not easy bwana. It's not easy. We are tired as fucking shit, man. Tired. I'm telling you, hey, we, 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 we.